Mimi kwa majina ni Mbusa Siviendera Nikoluko, ninakuwa mwanasiasa ndani ya chama chake President Eli Soldat du Peuple bwana Martin Fayulu Madidi. Ni chama kia upinzani ndani ya utawala wa bwana Felix Tshisekedi Tshilombo, tupu ambao sasa wanatayarisha uwizi mtupu hivi kwetu hata hapa ndani ya teritwari ya Beni. Mimi kama Nikoluko siko tayari kuweza kuweka kandideti yangu kwa uchaguzi ambao nimeona kwamba wametayarisha uwizi mtupu. Ndio maana tunasema hata unaona tuko ndani ya vita, hata wameshindwa kutengeneza ushuru wa Kongo. Hivi kwetu tunasema kwamba kwa sasa wameweza kuandama vitu ambavyo vitaacha hata raia hata kuwa na ile hamu ya kuweza kwenda chagua. Avant de commencer à suivre cette vidéo, rassurez-vous que vous êtes abonné. Et si vous ne l'avez pas encore fait, c'est le moment de vous abonner. Cliquez sur la cloche de notification pour obtenir plus de vidéos. N'oublie pas d'aimer, de commenter et de partager la vidéo. Merci et à très bientôt. Kwa kweli, kwa mambo ya kisiasa kuhusu uchaguzi, tunaona kwamba bwana Felix Tshisekedi anatayarisha uwizi mtupu, sababu kwetu tuliona kwamba oroza ama hiyo ambao wanaita liste ya watu ambao watakaochagua inakuwa na makosa mingi. Ingalau umekutanisha kwamba kadi ama ile ambayo tunaita carte électorale zimezimika, hawajatosha watu ambao wamekufa, hawajatosha ambao watu ambao walijorozesha mara pili, hawajatosha watu ambao hawajaeneza miaka. Kuna vitu vingi ambavyo Tshisekedi ametayarisha ili aweze tena kuiba uchaguzi. Hivi kwetu sisi tunasema kama hivyo vitu havijatengenezewa, sisi chama kia SID ambacho ni kia upinzani ndani ya huu utawala wa Tshisekedi, tupu ambao sasa wanatayarisha uwizi mtupu. Hivi kwetu hata hapa ndani ya teritwari ya Beni, mimi kama Nikoluko siko tayari kuweza kuweka kandideti yangu kwa uchaguzi ambao nimeona kwamba wametayarisha uwizi mtupu. Ndio maana tunasema hata unaona tuko ndani ya vita, hata wameshindwa kutengeneza ushuru wa Kongo. Hivi kwetu tunasema kwamba kwa sasa wameweza kuandama vitu ambavyo vitaacha hata raia hata kuwa na ile hamu ya kuweza kwenda chagua. Unajua kwetu sisi tunaweza kujua kwamba tuko ndani ya vijana ambao wanapiganisha mabadiliko, na kwa kweli ndiyo kitu ambayo ya muhimu sana ambayo inaacha bazi yangu na nipenda sana, sababu tunapiganisha kwa ajili ya mabadiliko ya inji. Hivi kungangania kwenye kiti ya kusema ni napenda ni kuwe kandideti, hiyo sio kitu ya mkubwa sana kwangu. Kitu ya mkubwa sana kwangu ni kuona maisha ya raia yanaboreshwa, ni kuona vitu vinaenda kwa uhakika, kwa ushwari kabisa. Lakini kusema kwamba nitashurutishwa ili niende ndani ya uchaguzi ambao umetayarishwa wizi, sitakuwa kabisa na hiyo courage, hiyo hamu ya kuweza kuenda huko. Hivi ndaweza kuambia baadhi yangu ya kwamba tuungane mkono, sababu ni kwa kutia pression, ni kwa kutia nguvu fasi moja ndio tutaweza kubadilisha maneno. Kuna vitu vimoja moja ambavyo hata kwa niveau local ama local tunaweza tukibadilisha. Hivi tunasema kwamba wasiweze kuvunjika moyo, tuweze tukaungana, tutafanya tu vitu tukiwa hapa kwetu ndani ya nje yetu. Unajua kwamba wanasiasa wanakuja wanalongofia watu, wanawaambia maneno kama ndio ambayo itakayotendeka, lakini nyuma matendo inakuwa yengine na maneno inakuwa yengine. Hivi sisi hatuone uchaguzi ambao utakuwa, nitaambia vijana waweze wakashika hiyo neno, hatuone uchaguzi kamilifu. Na kama uchaguzi utakuwa, hautakuwa uchaguzi ambao watu wote watakuwa ndani. Hivi wanasiasa ambao watakuja, tunasema kwamba hatutaweza kuwakubalia waendelee kufanya vitu ambavyo sisi wenyewe hatutakuwa na endere ndani yake, yani hatakuwa na faida ndani yake. Tutaweza kupase, tutaweza kuonesha kinaga unaga kamba uchaguzi ambao unaandaliwa ni uchaguzi ambao unakuwa ndani yake wizi. Hivi vijana wawe tayari kwa kuweza kutafuta mabadiliko ya inji, sio kwa uchaguzi ndio tutapata mabadiliko, sababu wameweza tena kuandaa watu wao wenyewe ambao wataenda tumika kwa faida ya watu wao, sio kwa faida ya raia. Ndio maana tunasema vijana, msiweze mkakubali kuchagua watu kama hawa.